Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Hello guys. Hello. Welcome back to our YouTube channel. Karibuni sana kwa wale new subscribers. Tunasema karibuni kwa wale wenye wana support content yetu. Tunaambia ni content. Ko? Content. Content. Kizungu kimekuja na neno. Kizungu leo Arabi. Bo muhimu tu bora ujumbe umefika. So tunashukuru sana and guys, we really appreciate your support. Tuna grow day in day out. We are really thankful for your support. So leo uko na challenge gani? Unajua ndo zapa hiyo ku introduce. Challenge leo tufanya gani? Wana kama mimi ni singing challenge English version. Huh? Allah. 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 English version. Tu ya shoko shanto. English. English version. Ama ni version. Hapa leo naona kuna sarakasi. Mimi nawaambia kabisa, mimi kwenye nyimbo simu niliwaambia singing kaswida sawa. Lakini sasa challenge ni mambo. Kwa hiyo naweza kaswida kizungu. Ah, kama unajua si ziko za mahere zangu za kizungu. Si fanya nini kama mambo kaswida. Mimi kaswida nimeiva huko ndo nimelala. Sasa tuende kazi. Haya. Wewe ndo anza na mimi ndo naanza. Mimi ndo na ama wewe anza kwanza nianze. Ah, anza zako, anza zako. Bila kubesimu hapo. Anza. Daily naanza. Anza wewe. Anianze mimi. Ah, anza. Ah, ni kile Jennifer. Jennifer, bora jina la watu walipenda kigiria ama Jennifer. Eh, nige Jennifer. Jennifer nyimbo gani zote? Eka. Ndiyo Gucci. Nyimbo hata sijui ya Rabi. Secret. Nyimbo yake ya kwanza ni Gucci by Jennifer. By Jennifer. Jennifer by Gucci. Oh, Gucci. Uwe Gucci ndo mwimbaji. Ndiyo. Oh, sasa wewe umeniambia nitafute Jennifer, mimi nikajua wazi Jennifer ndo aliyoimba. Mtu atafuta nyimbo ama pia Labe. Stop acting funny. And I love you. Oh no, zima. And I miss you. Long run. The bad girl Jennifer. Jennifer. I'm looking for a guy called Jennifer. Son, no. Lucifer. Hey, Jennifer. It's I'm looking for a girl called Jennifer. Tosha. Jennifer. Tubiri. Nyimbo nzima mimi nimesikia tu Jennifer. Tena. Ndapo kwa Jennifer. Mtatupa comment jamaa hapo da. Mimi nishaambia simu kwenye nyimbo. Sasa mimi. Ile ngoma ya Sometime in love. It's stupid. Yeye na ile routine. Routine, yes. Basi siuseme tu. Jina linitoka. Vanessa Mudi.
Vanessa Mudi. Subiri, tu subiri. Ni gani ni? Ito love somebody. Sasa, wacha, wacha, wacha tusikize. Bismillah. Mwanzo mwaka tuwa. Mdihoji. Mdihoji. Sauti kwa juu. Hey baby. Thank you for love. I'm ready to stop talking about you guys. You know what I mean? My baby is all my life. I'm just going to love and leave you with me, babe. Oh, sometimes you lie. Don't see. And how simple it is. Until you love somebody. Not one. See. Then I want to see. Until you love somebody. Comment. Subscribe. Juvi. Basi, basi, basi. Nime flow, si mchezo. Nime flow paka mwenye mpugi. Ta comment ya mwana. Eye mialade. Iyo ni English ama Nigeria. Allah! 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 Itiwe kona anaimba vipi baba? Si Emi, Yemi. Jina mtu wiki. A woman of quality. Knows what she wants. Maneno ya zeto kimo. Hari, I'm carrying your baby. I'm a see my mother. My mother. I'm a see my mother. My mother. Come and see my mother. You must see my mother. You don't carry. If you want, you will carry. I will carry. If you want, I will carry. If you want, I will carry. If you want, I will carry. Then come. Ah, God, touch your face on me. Ah, wachagua ngoma zenye ni mwenyewe pia sisi. Mimi pia za kusizielewi. Asa. Kwa hiyo chagua yako sasa. Sasa. Mimi na kupanga ngoma ya Drake. Amani. Drake mwenye. Drake. Sijawahi kusikia ukisikiza kitu. Drake aitwaje? God's plan. God's plan. Tumeingia ndani ya Amerika. Hizo mbili alafu za tosha. Ya toalia. Say no way. God's plan. God. I hope I said that. What's
that the simple education turned into a risk like a situation. No, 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 she make me wanna cry. Cause I needed me to have him. Could be somebody's son. Out there, I put out the gun. Rum po po po, rum po po po, rum po po po. Rum po po po, rum po po po, rum po po po. Mama, I just shut a man down. Safi, hapo uko sawa. Hapo umescore fresh. Sasa mimi nataka kukuweza chanchague reggae Bob Marley. Kizungu reggae. Bob Marley aimba one love. Ama si kizungu one love. Yeah, pata. Pesa pata mimi pia ningechagua reggae. Mana mimi reggae nazijua. Subhanallah. One love. Let's get together and be alright. Love, one love. Let's to go. When I will be alright. Get together and be alright. Oh. Let's get them out of my sorrows and me lying. Allah! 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 Cut, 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 cut. Come on, jump to it. I'm going to show you. Yeah, man. Apple, it's a comment. Hizo komenti zenu jamani. Mimi ndo ni mshindi. Akiana, mimi ndo ni mshindi. Mwenzangu. Kizungu wa yumo. Fadhali mimi nishasema mahali kwangu kwa Kaswida. Kaswida za Kiarabu, Kaswida za Kizungu pia sisikizi. Mwenzangu. Haya. Bye. Bye bye.